baba ya Waluya, baba wa kila mtu. Kwa hivyo inawezekana. Umoja, uwiano, maendeleo. Asanteni sana. Okay, mimi nataka kukaribisha kijana kutoka kule Kajiado. Aseme tu majina na baadaye tukaribishe our former DEO wa Turkana East. Mata. Enda super. Mimi ni Masai, nimetoka Kajiado. Nimetoka Kajiado na mimi ndio chairman wa ODM Kajiado County. Na mimi nataka kudeclare kusema hivi. Rift Valley si ya mtu. Si Turkana iko Rift Valley? Si wa Masai wako Rift Valley? Kwani tumeolewa na mtu? Kura yetu tuko kwa baba. Wakati yote ile Prime Minister amekuwa kwa serikali, tumeona matunda mzuri. Devolution tumepata kwa sababu ya nani? Alafu mtu anakuja kutuambia eti Rift Valley ni ya mama yake. Au inawezekana? Rift Valley tuko na Turkana wako, wa Kenya wako. Kitu ingine nataka kusema, sisi ni wafugaji. Kwani sisi ng'ombe yetu inaweza bebwa na wheelbarrow? Baba jana amesema vijana watapewa kazi, vijana wale watakuwa na kazi, watakuwa napewa 6,000. 6,000 ni bei ya mbuzi. Mwaka ikiisha si tutakuwa na mbuzi 12? Sasa mahali sisi tunaangalia na mahali hope yetu yuko ni kwa baba. Hii watu ingine ya Tangatanga na nok, si baba ndiye amefanya na nok akue mtu. Asante. Because of time. Ni jina tu nani? Jina tu na bei. Hata hujasema jina. Mimi naitwa Innocent Kato. Natoka Loitokto, natoka mwisho ya Kenya. Hala, mimi nilikuwa DEO wa Laima, nikawa DEO ya Turkana East. Nimekuja hapa kusindikiza asumio la Mheshimiwa Amolo Odinga. Now, kitu nataka niseme ni hivi. Bwana mzee yetu ambaye tunaita baba, mimi natoka sehemu ya Trans Nzoia na kule Mount Elgon. Lakini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi hapa, niliposikia baba nakuja hapa, nikataka nikuje ili nimweleze, hata yeye ako na mabalozi wengi sehemu ambayo tunatoka. Tulimpigia kura wakati mwingine wakafanyia galaba. Na mara hii mimi nataka niulize Wakenya wakiwa na akili timamu. Kwani Raila alifanya makosa kani kwa muda yote anatuomba tumpe rais na watu wanamkajeli? Mwaka huu naomba, nimeshukuru mtu ya Mount Kenya. Nimeshukuru mtu ya Mount Kenya. Nataka niwaambie hawa hivi, na Mungu awajaze roho ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga anapata urais mwaka ujayo. Na mimi nawaambia nyinyi Mungu kwa kila hii, kwa kila njia. Na kwa ya mwisho, watoto wetu tuwapeleke shuleni. Raila, tutakusaidia. Okay. Just your name. Basi. Basi watu wa Turkana mjambo. Mimi naitwa Eric Changorok kutoka West Pokot County. Sisi tulishangaa juzi tukaona ati wa Turkana wamehama na sisi watu wa Pokot tumekuja sasa nyuma yenu. Unajua sasa tuliona wa Turkana mnataka kwenda kukula wenyewe kwa baba. Sasa wakati mnaenda mnasukuma ng'ombe imeingia kwa butchery inatakana kuchinjwa mzuri, kwa nini mnarudi tena nyuma? Sisi wa Pokot round hii tumesema atuachani na nyinyi wa Turkana. Mkiingia hapa kwa baba, sisi tuko hapo tu na nyinyi. Imesemekana ati mko na kura 1300, hata sisi tumefikisha 1300. Mtu mwenye atatatua shida zetu ambazo tuko nazo kama kawaida na tunajua ni baba. Hatuwezi toa mtu ambaye ni mfanyibiashara
akuje tena atumie hiyo opportunity ya vita yetu kufanya biashara yake. Tunataka mtu ambaye atatusaidia kutatua shida zetu. Nani nani? Akipatia nyinyi waziri moja, natupa mogotu moja, mambo inakuisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Okay, nataka sasa karibisha Kamau wa Raila. Anaitwa Kamau wa Raila kule Mount kule Murang'a. Mount Kenya. Watu wa Turkana, hamjambo. Hamjambo tena.